Mula musa komanda mejengo, imanzango hamanga na bini.
mama. Kolio njagoma junga nkingiwe huwarege Hakoni wa misanga Kula musa komanda mejae ngoi mwanzangu hamangana bini ya mama Kolio njagoma junga nkingiwe huwarege Hakoni wa misanga Kula musa komanda mejae ngoi mwanzangu hamangana bini ya mama Nika hindembe mfibaye na kwea bini mukongo na kichembere wa kenga Rambe rambe anangu kamupeni bini kole Mambeni bunjo kumaje Zaka lalumbwe minona la jirwa kuola Bini kaindebe Ufimaye na kwea bini mukongo na kichembere wa kenga Rambe rambe nige nekampeni bini kole Mambeni bunjo kumaje Zaka lalumbwe minona la jirwa kuola Uambira mga ama shabiki apangu Uno uirao zaire unakufaidisha ki wakufaidisha kimaisha uchana kufaidisha edu kakufaa kimaisha. Unamanya uchangira hatuna malengo. Mm-hmm. Nasikira. Mm-hmm. Kiria hupata chotakala ni kichache. Mm-hmm. Ale ukiamba uwe na mala nipate kini jenge, kina kujenga. Nasikira. Mm-hmm. Unamanya sisi wa imbaji. Mm-hmm. Angine mana picha nyingine zokala ama kiimba hatu beache mana za paunji. Unasikira. Mm-hmm. Vukara uchangira na maeno maisha kwa ukalanda onewani ache, nasikira. Pesa susinda kwenda kwa kiache ache. Ukiamba mimi nenda nikaimbe, lakini kwa zalagamu zini, ukala nenda nikaimbe, nanda kuzana pesa haa. Kiri ukichachio ndicho kipata na kulengala na muzika pako, kina dimu kufaidisha. Mimi cho kichache, chambwa na radio service. Kuna angine na shomesha, nasikira. Na mimi mwenye, Niki jenga, mm-hmm. Japoni fundi, lakini kwa sababu, kichache ni pata chukuri yao, mm-hmm. Na chika hatu ambao hana manufaa. Zaidi sana, mm-hmm. Mshauri wangu, arie funa karibu miaka 25 vivi, mm-hmm. Fuhusini. Mm-hmm. Beku mlola juari shutengeza, mm-hmm. Nikikala na henza nige mfano na mini, hende maendero pangu. Mm-hmm. Nikibira ushauri wa pakwe, mm-hmm. Na kuhusu gomaira, hangundi ya anza, hanguni bira nena iye. Kukianza na mabadiliko mpaka dakikai, nasikira. Pavijo, sinda amba ati mziki kauriha. Ukizi hali la rahisi, o mashabiki no manda kuhali la rahisi. Ukikala unazika ugali, manda kutuwa vijo ja ugalisha pako. Pa mfano mtuanda mbola ulaya we anakuiha msibani. Ukaimbe msibani pao, kwa sababu wada tarishana na pesa. We umambe na malaka za matauza uchi, na mbuzi, nasikira. Na tikiti, chamba ni shilingi 2000. Beta hii kwa sababu ni mtuwa pesa na kuhari, you know, beta la anakili nzima. Nasikira. Ela ukimala mape ni kikarakara. Andaanza kukulola. Katika ye mshauri wangu, aria ni shauri. Ambaye kwa daikai ni manager wangu. Fa shauri yana, hata nikizakalana dimakurunga raza speaker. Na hatu. Nikaimba na microphone. Na dimakuamba, au mangoi ya kigiri ama mario mdimakuwa lipa hatu msibani na akenda fungiru wa mashini na microphone nasikira za mimi be mimi na dimakuwa mba ni wapanza kwa sababu kala ni mashini nazo nasikira na zambo la kwa kahi zaongira ya uimbaji na kulengana noyo mshauri wangu vile ndremo na atototu na mina nza mkale viju ngituiriza uo shauri nasikira ndo hata mtu wakini ha Bena nipigire simu, ningambire ni hiko. Gonya nianze kulola chaji ya pangu na vino vya. Mana nikifika kuria husuti ni vikire pesa. Mana kikinongeka ni kitengeza. Nasikira. Na ziguza kukala gali. Na ario mashabiki ya pangu, angine matasowera. Nasikira. Makini ya hatu. Zirena dimakuifu hata hatu. Ario ni baa. Inanewa mazuchi ni hatu mario ni hali ya julu. Na mkenda sikiza mziki wangu. Mani kubali. Kwa visho. Agiria mana shukuru na hawa mani kubali kahia uimbaji wa pangu aye konjo kolio na muvera sana ndugu zangu yu konjo yu yanapatikana kwa mtandao pia anaitwa konjo kolio kwa Facebook fundakala na konjo kolio siku nyingine ndamuza maswali manji ila vivi umuda sina ubule gamaira ambaye mdagasikira Ndagona, gatengezo wa studio,
na Konjo akimbana anzie. Siku nyingine pia ndamwambia Konjo andere manager kwake. Msenangu. Hosha House Solid Music Records, hosha like, ngira kwa YouTube mitaki sauni, mndaona mlongo wa muhase. Amen. Amen. Legendary.